Mama ni mashita jitua kwa tubu. Nikenunua keki tukule, tukule na daktari. Kelvin! Kelvin! Saini saa moja mtu amelala na sio kwake. Kelvin! Kelvin! Niitane tena. Nimesema niitane tena, utaniambia kama wewe umenieka huku ama ni mimi ni mwanamke. Hey, mommy love, how are you? Hebu kuja na huku, umesema unajua kuosha vyombo, nione vile unaweza osha. Unaona hizi zote? Hizo zote zingare, uoshe, ufue guo, upike shai, urudi, upike raj. Mtoto wangu akiamka akute huku unikusafi. Kwani mami nimekuja huku kufanya kazi yote? Wewe ulikuwa umekuja kufanya nini? Kevin told me that we will come here, yes, so that you can relax and have a good week. Relax kwa nani? Relax ni na huko mulikuwa. Huku kwangu ni kasi. Sasa mama nataka nioshe nifuize kila kitu yenye iko hapa msichana. Hizi vitu zote na hata sisi hatuku. Kila kitu. Wewe unaweza kuwa bibi ya mtu wewe. Umeweza ku complain kazi na bado hauna watoto. Na watoto kila kitu ipaguzwe, huoni vile ni chafu? Hey mama, umeanza hauoni vile iko ni chafu? Ninaona na si unataka kukua bibi. Na umeniambia unaweza osha. Haya osha. Haya osha. Wewe hata huwezi kuwa bibi ya mtu. Hata huwezi ndio maana uko na mafini kwa mapua. Sijui kama unataka kukua ngombe ukikua mkubwa. Osha hizo vyombo. Mimi Kelvin told me acha tunakuja kuni. Na mimi ndio ninaambianga huyo Kelvin mwenye alikuambia. Hata hey, no, mimi ninamwambianga. Na usijaribu kuitana hizo majina. Ni osha vyombo ama uende. Ah, mimi acha niende kwetu. Hata kwetu sifanyangi kazi. Na nisiwahi kuona ukiingia na hiyo gate yangu msichana. Mimi tutakaa na Kelvin kwenye tukua. Wapi? Nisiwahi sikia. Hey. Penda kabisa.